Samahani, ili godoro mnaliuza? Ah, siri, siliuzi kabisa, ili nenda nalo kila sehemu niendako. Ulafanya la bala. Unajua kaka, mimi mwanangu wa kwanza alipatikana tu baada ya kununua godoro la kofi. Kweli? Karibu sana jamani, karibu sana. Kwenye safari. Vipi mbona godoro sana kaka sielewi vidharau kaka hizi? Sio godoro, sema comfy. Comfy. Unajua kwa nini napenda kutembea nalo? Kwa sababu maumivu ya mgongo, ya shingo, maumivu yote unayojua hakuna kabisa. Sio sisi ambao tunatumia comfy karibu wote hapa. Asikwambie mtu kaka bila comfy kuna usingizi hapo. Karibu ndani jamani, karibu sana kwenye safari. Wananunua comfy. Je, wewe unasubiri nini? Comfy. Lala fofofo.